Lasimama on behalf of people of Bomet who are working under county government, who have not been paid 11 months salary, the water which have been out of service for 3 months. We want service in Bomet County. We don't want government which only protect his right. Tuko hapa kufight. Na tutasimama na raya. Wacha niwaambie ukweli, governor, tutakuja kwako, tutakutoa ofisi bila kuintimidatiwa. Hii bingu, my friend, Barcho, tutapatana. Hii tao lazima tufanye maandamano every Wednesday, mpaka alipe maji, mpaka alipe workers, mpaka atengeneze mabarabara ya town. Au mwinge saa huko dana muone barabara. Afadhali tupike Teargas, kuliko hii maneno yenye kwa town. So, tunasema asante kwa watu wa media wenye mlimtokea kusimama na raya. Sisi tutasimama. Yes, kwa machina ni Dennis Mutai, natoka hii eneo la Bomet. So, tumekuwa na leo na maandamano, ni vile kuwa banga vizuri, vile ilikuwa tunatarajia tupange vizuri. Hii mambo ya hii county, asa sisi watu wa Bomet, watu wa boda, sisi tunakatiwa mastigas, 150 per man. Kila mtu analipa kila siku kila every man analipanga 150, lakini hiyo pesa achaona mali inasaidia kwa county. Ukiangalia saa hii county yetu ingekuwa imengara vizuri, inafaa ona saa hii takataka siku hapa machi ndio hii takataka ndio hizi achapelekwa mali inafaa. So tunaomba kama kiongozi wetu Barchok, tunaomba kuja urekebisha hii Bomet, tabia inye kwa Bomet. Bomet haistahili kama county inafaa, inakaa kama senda. Ukisema senda, ni ile senda ya nyumbani. Si town inafaa. So, tunaomba kuja urekebisha hii maneno hii 1, 2, 3, alafu tuende turudi kazini. So, tunaomba viongozi wetu hasa Ruto mwenyewe kuja tuangalie hii Bomet vile inafaa. Hii county haichapanuliwa vile inafaa kupanuliwa, hasa mataa inakuanga kisa hapa. Hakuna street lines kutoka town kwanzia junction ya Tenwek, haina street line paka FC ya ngambo. Haina street line na inafaa ikue kulingana vile town inafaa kung'ara. So naomba sisi watu wa Bomet tukuje tuone hii Barchok, tumwambie kasi amelala. Amelala hasa kabisa, amelala, achui kasi anafaa kufanya. Hakuna kasi. Kama sasa hii watu wa boda anapeana 50 bob, anaingiza kwa mfuko kwa kanjo. Aipeleke hiyo pesa inafaa kwenda. So aina shida to disturb biashara za kila mtu hii eneo, lakini tunaomba kwa unyenyekevu kuja utusikize mambo yetu hizi vile inafaa. Kwa majina mimi naitwa Gilbert Kipkemo Silva, mimi nataka kaunti ya Bomet. Kwa kweli sisi hatukuwa tumefanya maandamano, tunakuja kusema ile shida tuko na hapa Bomet. Sisi hapa Bomet tuko na shida mingi sana, anao watu wapota, tunalipa ushuru kila siku, alafu watu wanatutumia askari. Hataki tuseme ukweli yetu. Sisi tunaumia kichini. Watu wanakula pesa ya boda, watu wanakula pesa ya revenue, alafu hiyo pesa haipeleki mahali inastahili kupelekwa. Alafu sasa tukitaka kuripoti ile mashida tuko na hapa Bome, wanatutumia askari. Kwani sisi si binadamu? Tulichagua mtu atufanyie kazi, si kulalia kazi. Sasa hii kazi ya kavana ni kuangalia kaunti yake vile inakaa. Si kuja sasa tukiongea wanatumia askari. Si atufanye maandamano, tunafanya kitu ile Kenya yetu iende mbele. Si kurutisha Kenya chini. Sasa hii Bomet yetu imekuwa pua. Ukiangalia ile maparapara ya hapa town, zimekuwa mbovu. Hakuna barabara ya maana. Ukiingia nje ya tana, imekuwa mashimo.
street light ile ingestahili wekwe kwa town. Hakuna, haiwaki, na watu wanalala. Wape, hii pesa yetu inawekwa hapi. Si tunakuma kama vichana pota, na tunasema kweli, na si leo, tunaendelea. Na tukuvi moyo, tunaendelea na tunaendelea. Wakuja tukamate, tutatoka.